Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika kona ya Dakuwa Dakuu Ongo Mtupu. Na leo tuko katika mtaa wako. Madaku, je, wewe una ubavu wa kutaja mshahara wako? Tuazimane macho na miguu, twende tukasikiliza Tanzania. Habari yako dada? Safi. Unaongea na King Mswati hapa studio mwanangu nani? Minza. Naam, Minza, umepata fursa ya kuonekana katika kona ya Dakuwa Dakuu Ongo Mtupu. Na madaku inatuweka, je, wewe kama wewe una ubavu wa kutaja mshahara wako? Mimi wa? Itakuwa ngumu. Tumemsikia Minza, tukasikiliza na wengine. Brother habari? Habari. Salama. Kama kawa? Ndio, kawa ndio. Fresh unaongea na King Mswati hapa sio mwenzangu nani? Wewe ni nani? Wewe Mswati? King Mswati. Kumbe yeye ndio ile producer anatenyengesa muziki hapa anaitwa Mswati. Ndio mimi King Mswati, sio wewe nani? Mswati. Mswati. Ah, Mswati. Wewe mwenzangu nani? Mimi hapa. Wewe. Majina yangu. Naitwa Masai Nyotambuhu Lomnya Kimenga Dieki na kati ya Larusa. Brother, mada kuu ile tuweka leo hapa inasema, wewe una ubavu wa kutaja mshahara wako? Nasema? Wewe kama wewe, una ubavu wa kutaja mshahara wako? Mshahara wangu, mimi. Wewe kama wewe. Nasema? Aya, useme sasa tu usikie. Si ile ambaye ananilipa makati mwezi wa mwezi. Ndio huo huo, useme mshahara wako. Yaani nikuambie wewe sasa. Sema mshahara wako. Sina niseme sasa hivi hapa. Ndio useme. Si ile ambaye nikipewa anachukua na kitoko ile natuma kwa nyumbani hela. Bwana wewe ndio huo huo, sema mshahara wako. Ah. Alafu nikisema tu basi. Basi. Mshahara wako shingapi? Ah, hiyo kesho bwana. Ni bwana hawa ndio wale wanaofanya kazi mshahara kula wanakaa getini na kufanya kazi nyingine zote wakila wameridhika. Kwa nini unanifuata wewe? Kwenda kule. Kwenda. Bwana wewe sema yako.